Tukiwa tunaelekea mwishoni kumaliza mwaka, tumeona si vibaya tukachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmekuwa mkitusupport toka tunaanza mpaka hapa tunafika. Tunapenda kuwashukuru wote ambao mmekuwa mkisubscribe channel yetu, lakini pia wale wote ambao mmekuwa mkilike, kucomment pamoja na kushare video zetu kwa watu wengine. Habari nzuri ni kwamba kwa sasa channel yetu imefikisha subscribe 1000 na tunaamini tusingeweza kufikia hatua hii bila kupata support kutoka kwako wewe unayetazama video hii. Sasa ili kuonesha na sisi tunathamini mchango wako, tumeamua kukuandalia kitu ambacho kinaweza kikarahisisha kazi wakati wa kutengeneza beat. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Basi bila kupoteza muda, naomba nitambulishe kwenu package ndogo ya chord progression ambayo tumeiandaa maalum kwa wale wote ambao wana changamoto kwenye upigaji wa chord progression. Lakini hata wale wenye uzoefu pia mnaweza mkatumia package hii kama sehemu ya kuanzia tu, ukaboresha zile chord progression na ukapata chord progression ambayo ni bora zaidi. Sasa jinsi ya kuipata package hii, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Click link ya kwanza kwenye description hapo, moja kwa moja utaweza download package hii. Sasa package yenyewe ukishai download, muonekano wake ni kama huu hapa. Ndani ukiifungua utakutana na kitu kama hiki hapa. Cha kwanza kabisa utakutana na major pamoja na minor. Ziko folder mbili tu. Folder ya major ina chord progression za C, D, F, G na A. Wakati folder ya minor ina chord progression za A, B, D, E na F. Lakini pia ukifungua folder ya major utakutana na vitu kama hivi hapa. Hizi namba tulizozichora hapa. Kwa mfano kwenye hili folder la kwanza, maana yake chord progression ambazo ziko hapa ni noti ya kwanza kwenye scale ya major, noti ya 4 kwenye scale ya major, noti ya pili kwenye scale ya major na noti ya 5 kwenye scale ya major. Kwa hiyo ukiona namba imeandikwa kwa herufi kubwa hapa, maana yake ni major. Maana yake kodi ya kwanza hapa ni major kwa sababu hapa ni herufi kubwa, na kodi ya pili hapa ni major kwa sababu pia ni herufi kubwa. Lakini hii hapa namba 2 kama unavyoona imeandikwa kwa herufi ndogo, maana yake ni kwamba hii namba 2 ni minor wakati namba 5 itakuwa ni major. Maana yake kwa kifupi ni kwamba kodi hapa imeanza major, major, minor, major. Na hili folder la pili kama unavyoona ni chord progression zote ni major. Maana yake ya kwanza ni major, ya pili major, ya tatu ni major. Maana yake tumepiga kodi ya kwanza, tumepiga noti ya 4, tumepiga na noti ya 5. Ziko kodi 3 tu. Sasa hiki kilichofanyika hapa ndio kitu kimefanyika kwenye folder zote mbili hizi. Kwa mfano kwenye minor hapa, maana yake kwenye folder ya kwanza noti zilizopo humu, noti ya kwanza itakuwa ni minor, noti ya pili ni minor, ya tatu ni minor. Ukifungua hapa sasa ndio utakutana sasa na noti ambazo zimepigwa. Kwa mfano kama hii hapa A minor chord. Kwa mfano nikija hapa nikidondoshea hapa, tayari kodi zimeshatokea hapa. Hizi kodi unaweza kuziboresha kadri uwezavyo. Unaweza kuziboresha vyovyote vile unavyoweza wewe. Cha muhimu tu upate unachokitaka basi. Na hiki ndio tulichokuwa tumekuandalia kwa siku ya leo, ikiwa ni kama sehemu ya shukrani yetu kwako wewe ambaye unatusupport toka tumeanza mpaka hapa tumefika. Endelea kuwa pamoja na sisi, kuna mambo mengine mazuri zaidi yanakuja mbeleni. Lakini pia kama utakuwa na maoni au una chochote cha kutushauri, basi acha comment yako hapo chini na sisi tutasoma comment yako na tutaifanyia kazi. Kwa leo niishie hapa, mpaka siku nyingine. Nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zetu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Lakini cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo. Ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.